Kama haujawahi kumwona Ferit akiwa mbongo kwenye hii tamthilia, basi jua kwamba ujaona uhondo. Ferit kwa mke wake Seiran, yani humwambii kitu mpaka Kazim mwenyewe katulizwa. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kubonyeza subscribe button ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Basi story ilikuwa hivi. Kama nilivyotangulia nyuma kwenye video zangu, nilisema ya kwamba Seiran alikuwa anataka kwenda chuo kikuu. Basi jambo hilo lilikuwa linamkera sana Kazim Bey ambaye ni baba yake, na Seiran alifanya kila namna ili tu Seiran asiende shule kusoma ili aweze kupata mtoto. Hivyo Kazim aliwaambia familia yake nzima wamshawishi Seiran achane na mipango ya kwenda shule. Pia alimwambia Suna ya kwamba endapo Seiran ataenda shule atamuozesha kwa mwanaume mzee huko vijijini, hivyo basi amshawishi mdogo wake asiende shule. Pia Ferit alikuwa hataki mke wake aende shule, ila atafanyaje, mke wake anataka kwenda. Basi asubuhi moja tulivu sana, Ferit aliwahi kuamka na kwenda chuoni kumchukulia fomu mke wake kwa siri, ila kwa ubaya mke wake naye alienda huko huko chuo, na hivyo wakakutana huko wakati Seiran aliambiwa abaki nyumbani, hivyo wakagombana kule kule chuo na Ferit akampa fomu zake na kusepa. Basi kimbembe kipo nyumbani bana, wakati Seiran anarudi akakutwa ameshika fomu za chuo, na kumbuka alirudi bila ya kuwa na Ferit sababu waligombana chuo. Ndipo baba yake Kazim Bey akamuona na kuanza kumlazimiasha ampe hizo fomu ili asome ndani yake kuna nini, lakini Seiran akagoma na kurudi nyuma. Ndipo Kazim Bey akataka amvute ili ampe dozi yake, yani angeweza hata kumvunja mikono, maana Kazim hataki kabisa kusikia kuhusu chuo. Ndipo hapo hapo Ferit anatokea na kuanza kuzozana na Kazim Bey, kasheshe inakuwa kubwa sana. Ndipo Ferit akasema hakuna mtu wa kuingilia maamuzi yangu mimi na mke wangu, hivyo jambo lolote linalomhusu mke wangu nitaamua mimi mme wake, na wala sio mtu mwingine yeyote. Basi hapo Ifakat naye alikuwepo na kuanza kushangilia, kwani kama mnavyomjua Ifakat, yeye ugomvi wa wengine ndio ushindi wake. Jambo hilo linamkera sana Kazim Bey na kumfanya atie nia ya kumshughulikia mwanae.